You're watching News 54. Shouts of Raila, Raila rent the air at Eldoret Sports Club, where Deputy President William Ruto and his allies are currently holding a mega meeting after MP Sylvanus Osoro from Kisii County posed clear question to the crowd. The MP, after taking the microphone, challenged the crowd on their support to DP William Ruto. MP Osoro posed, making the crowd to go wild with shouts before he went ahead to pose question to the crowd. The MP told the Eldoret crowd that they should not be cheated, that Raila is loved in Kisii. He claimed that the ODM leader is an enemy of development and does not even give tithes in the church. The MP said that the ODM leader held his retirement party on Friday when he celebrated his 77th birthday. He said that being that President Uhuru Kenyatta joined the ODM leader in the celebrations yesterday night, the two celebrated their retirement together. He claimed that for that reason, Raila will go home at the same time as President Uhuru. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alienda kwa Mheshimiwa Raila wakafanya retirement party kule Karen, na hiyo ndio ikakuwa retirement party yao wawili waende nyumbani. Mtu asiwadanganye ati mtapiga kura, asiwadanganye William Ruto. Kwa nini William Ruto ni hizi? Wanafikia William Ruto atatoka hii aanze kulia kama yule mtu wa kulia. Ninaomba hii watu walichofanya tafadhali. Mwamke asubuhi siku hiyo, tunataka 100% turnout. Tunataka nyinyi wote mtoke mpige kura. Tunataka vijana washike kadi ya kupiga kura kuanzia tarehe 17 mwezi huu mpaka tarehe 2 Februari. Kama wewe hauna kadi ya kupiga kura, amuka asubuhi uende upige kura. Uende ushike kadi ya kupiga kura. Kule kwetu Kisii tumeamua ni William Samoei Ruto. Yule jamaa wanatumia kuharas William Samoei Ruto, hawezi kuwa kitu. Ule jamaa anaitwa Matiangi, mimi ndio mbunge yake. Hawezi kuwa kitu. Ule jamaa hajachaguliwa kitu. Wewe ushaiona Matiangi amepanga laini kuchaguliwa na mtu?